Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa comment yako hapo. Nakwenda kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji. Malighafi ya kwanza sulfonic acid, hiyo nyeusi. Ya pili hiyo ni seals. Soda ash ipo humo kwenye mfuko huu hapo, ni nyeupe kama poda. Haya ndio malighafi ambayo yanatumika kutengeneza sabuni ya maji. Hii hapa ni CMC unavyoiona. Baada ya CMC, kitu kingine kinachofuata na maji yangu haya hapa tayari nimeshayapima. Umeona? Nina perfume hii hapo nadhani umeiona. Nina rangi hii hapa, rangi yangu nilizimua kwenye maji lita 5 na lita 1 no rangi yangu nilizimua kwenye maji nusu lita kama hivyo unavyoiona hapo. Lengo hasa nipate kipimo ambacho kiko sahihi na chumvi ya mawe kama unavyoiona hapo. Hatua ya kwanza nadhani na ndoo hiyo hapo na mti wa korogea huo hapo. Hatua ya kwanza unachukua sulfonic acid na seals unaweka kisha unakoroga. Unaona koroga kuelekea upande mmoja vizuri kabisa. Ni simple sana kutengeneza sabuni. Kama unahitaji vipimo tutafuta kwa WhatsApp, namba yangu hiyo inayotembea hapo, au kama unahitaji soft copy yetu na kutumia kwa WhatsApp, au kama una kikundi kinahitaji kupata mafunzo, nitafute kwa WhatsApp nitajifunza vitu mbalimbali. Hapo na koroga, mwingine pembeni kwa na koroga chumvi kama umemwona, chumvi anaikoroga kidogo na maji angalau lita 2 ili iweze kuyeyuka. Hatua inayofuata unaweka soda ash na CMC kisha unakoroga. Unaweka soda ash na CMC kisha unakoroga kama hivyo. Unaweka hivyo. Unaweka CMC sasa. Unaweka CMC. Ukishamaliza kuweka CMC, kinachofuata unakoroga kama hivyo. Baada hapo hatua inayofuata ni kuweka maji kidogo kidogo huku unaendelea kukoroga. Kuna kipimo maalum cha maji una ambacho unatakiwa ukiweke humo. Unakoroga vizuri kabisa. Unaweka maji kidogo kidogo kama hapo umeweka kiasi. Alafu unakoroga kisha changanyika unaweka tena kiasi paka juu. Kisha maliza utaweka glycerin, perfume, rangi, DH solution. DH solution ni preservative kwa ajili ya kutunza sabuni yetu isiharibike. Kisha utakoroga. Utaweka glycerin, perfume, rangi, DH solution kisha utakoroga. Tukumbuke chumvi yako iko pembeni. Manake umeshaikoroga. Hapo nakoroga vizuri ili mabonge mabonge yote yapotee. Mbona saizi hapo imeshayuka hii? Mabonge yachofuata ni kuweka rangi, glycerin, perfume na DH solution. DH solution jina lingine DMDMH ni preservative badala ya formalin. Mbona nimeweka rangi yangu hapo? Alafu na koroga. Hapo nimeshaweka glycerin, kuna sehemu nijikata kwa sababu ambaye anafanya hivyo hao ni wanafunzi na wafundisha. Kwa hiyo ndio na shoot na huku na waelekeza. Kwa hiyo niliweka glycerin, perfume na rangi. Rangi ndio hiyo umeiona mshoni hapo. Mshoni kaweka na DH solution kisha na koroga. Tukumbuke maji yetu ya chumvi yako pembeni pale tayari kwa ku tayari kwa kuyatumia.
unakuwa unaweka chumvi, kisha unakoroga. Unaona? Ukishaweka chumvi, sabuni inabadilika inakuwa mzito mno. Chumvi unawekaje? Kuna video zingine nimezionyesha. Naongeza rangi, naona kama haijakolea vizuri, naongeza rangi kidogo. Chumvi huwa tunaweka hivi. Tunaweka kidogo, tunakoroga. Huku naangalia uzito ambao unauhitaji. Kwa sababu maji yanatofautiana, kuna maji ya Mtwara, maji ya Mbeya, maji ya wapi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kipimo kimoja. Tanzania mzima mtumie kipimo cha chumvi kilo 3 au kilo 2 au nusu kilo. Hiyo chumvi tunaweka kiasi kadhaa ambacho tumekiandikia pale, alafu wewe utakuwa unatia kidogo kidogo huku unakoroga. Itaanza kuwa mzito kabisa hapo hapo naacha, ijalishi kama maji ya chumvi yamebakia au mara. Ndio maana yangu iko hivyo. Unaona? Naweka chumvi hivyo. Naweka kidogo na koroga. Nusu ya ile bakuli, afu baadaye na koroga. Hapo naipima uzito. Unaona saizi sabuni yetu ni mzito kabisa hivyo kama inavyoonekana hapo. Mzito sana. Hapo ukitaka kujua sabuni yako kwa nini imekuwa nyepesi au mzito, hii nikiongeza chumvi haijikati, unaichota pembeni sabuni, unaongeza maji ya chumvi kidogo. Kama itajikata itaongezeka uzito, kule tutaongeza chumvi. Ila kama itajikata itakuwa nyepesi, kule tutaongeza chumvi, tutaachia pale. Huo ni ujanja ambao unaofanya nje ya formula ambayo umeelekezwa. Umeona hapa nimekoroga, umeona imeongezeka uzito hapo. Unaona? Umezidi kuwa mzito. Kizidi kuwa mzito, kwa hiyo yale maji mengine unaweka afu unakoroga. Kwa ni hivyo, kama unahitaji kitabu chetu ni soft copy, natumia kwa WhatsApp. Mimi nikushukuru sana, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Nikutakie siku njema, karibu kujifunza kwetu kama mgeni kwenye channel hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hapo chini. Pia kama una maoni, comment hapo chini, sisi tutafanya kazi. Nikutakie siku njema, bye.